sound of it, sing that. Me now have no money. As you ask me, you think me for running. And you are laugh like you think say funny. Me not the boo weak man. Now the young Zia Korea. Kali Nivi. Kali ya music ilianza kitambo. Lini hivi career ya music ilianza kitambo. Bado unafanya music ama? Nafanya DJing kwa saa hii na bado nafanya napiga piano kwa piano. Bado umefikia level ya kuwa producer? No, unajua music iko wide so lazima ni specialize mahali ndaona naona naweza saa kwanza saa hii kwanza na nini na DJ. Saa ni DJ peke yake. Saa tuseme umeifanya for how long? Like 2 years. Kuile kukua serious. Hizo za back nilikuwa tu naenda kwa ma DJ wenzangu hiyo najifunza funza. But saa nilianza kukua serious like 2 years ago. Saa unapitia challenges ka gani kwa DJ Kenya? Challenges obvious ni mingi tu. Kwanza saa hii kama saa hii unaona hakuna mashow. Huwezi enda kwa klabu ambie mtu akupee show na ana customers. Sasa lazima kwanza nikue established ndio hadi wewe unijue juu. Hadi mimi nikujue. So ukinijua nikikuja klabu niko sure utakuja kama fan na utabai. Sasa unaona saa hii sijulikani sana. Kienda show obvious itakuwa challenge kupata kazi. Na si unaweza ambia mafans wako social media platforms zako at least unaweza kupata? Niko Instagram sana sana, mfollow Instagram @josmarkdj. Kisearch josmarkdj taleta hapo. YouTube josmarkdj. Subscribe, make sure me like content iko hapo, adikai kubambi we like tu. TikTok pia follow and like some videos adikasi zote. Sasa mmesikia tuko na Josio, jina lako nayo ni ngumu, itabidi tumewaandikia hapo ndio uone. Josmark DJ. JOSMAK DJ. Sasa mmesikia tuko na Josmark DJ. Sasa fanyeni kweli YouTube channel yake subscribe. Kwa BLACKXWEET siku zote. Pull up my selector. This brings us to the end of our program for this evening. Musical entertainment will continue on radio throughout the night, but for now, on behalf of your DJ, thank you for listening.